Sawa, hebu tuanze kuwafahamu pengine shirika la mtandao Tanzania. Ninyi huwa mnafanya jambo gani na kina nani hasa? Karibu tuanze hapo. Labda niseme tu kwa ufupi kwamba shirika la mtandao Tanzania au tu kwa kimombo wanasema Internet Society Tanzania chapter ni shirika lisilo la kiserikali. Tumesajiliwa kama non-government organization. Na malengo yetu ni kwamba tunaamini kwamba mtandao ni wa kila mmoja. Yani internet imfikie kila mmoja ili aweze kutumia fursa za kidijitali kujiletea maendeleo na kuleta maendeleo ya jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashirikiana na jamii mbalimbali Tanzania ili kuanzisha mitandao jamii. Ni kitu kingine ambacho nitakuja kukiongelea siku nyingine nikipata nafasi. Na hiyo mitandao mitandao jamii au community networks ni muunganiko wa watu mbalimbali na mashirika mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya mtandao uwe wa gharama nafuu. Kwa sababu utakumbuka watu wengi sana huwa wanalalamika, bando yangu imeshaisha bwana, dakika chache nimetumia bando imeisha. Sasa tunajaribu kusaidia kuweka hivyo vikundi vya kijamii kuweza kuanzisha mifumo ya mawasiliano ambayo itarahisisha gharama kwenda chini na wao waweze kufaidi fursa za kidijitali. Nikumbushe tu kwamba fursa za kidijitali ndio ambazo zitawezesha watu vijana wengi kuweza kujiajiri Tanzania. Ajira za sasa hivi ukijaribu kuangalia dunia iko kwenye mambo ya mitandao. Na sasa hivi utaona hata watu wengi kwa hapa Tanzania wanauza bidhaa zao kwenye mitandao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huko tunakoelekea dunia ilipo, fursa zitakuwa ni za kidijitali zaidi na ndio maana tunataka tupeleke hii mitandao ya jamii hata kijijini. Kwa mfano tumepanga kwa miaka 10 ijayo kuanzisha hiyo mitandao kwa vijiji 12,668 alafu na maeneo ya mijini kama 200. Kwa hiyo jumla ni kama 12,468 ambavyo tunatakiwa tuanzishe kwa ajili ya kuweza kupeleka mitandao karibu na wananchi huko vijijini na maeneo ya mjini ambayo hayana mitandao bado. Okay, sawa. Kwa hiyo sisi leo tuko zaidi katika masuala mazima mitandao. Msikilizaji, hebu tuanze kufahamu pengine matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ni yapi katika chaguzi zozote zile. Sio tu huu, tunaangalia chaguzi zozote zile, matumizi ya mitandao katika chaguzi mbalimbali. Matumizi sahihi na bora katika kipindi kama hiki. Kwa sababu kipindi kama hiki ni kipindi ambacho kinajitokeza mara moja tu baada ya miaka mitano. Sasa sisi tumekuja kuwakumbusha walaji juu ya matumizi bora na sahihi. Kwa mfano utaona nitoe mfano mzuri ambao unaweza ukawasherehesha wasikilizaji vizuri. Ukiwa pale posta kuna maneno, yani uko pale posta na watu kadha wa kadha, tuseme watu kama 20, unazungumza na kila mtu anazungumza, anachangia, anatoa mawazo yake. Kuna maneno ambayo hauwezi ukatamka mbele ya watu. Yes. Hali kadhalika ukiwa kwenye mitandao kuna maneno ambayo ukiwa posta usingeweza kutamka au kuandika. Lakini mara nyingi ukiandika maneno ambayo ungeweza kuyatamka pale posta, hayo ndio matumizi sahihi ya kwenye mtandao. Kwa sababu ina maana kwamba unapotumia simu yako kuandika hauko mwenyewe, tayari kuna huko na mamilioni ya watu. Sio Tanzania tu peke yake, kila mahali kile inasambaa popote pale. Sasa matumizi sahihi kwa kipindi hiki ambacho tunacho ni kushiriki kwenye mitandao ya kijamii, kuchambua sera za vyama, kuchambua ilani za vyama, kusikiliza wagombea ili uweze kujifahamisha vizuri, uweze kutambua vizuri, pengine iweze kukusaidia hata wakati unapokwenda kupiga kura ujue kwamba unaweza kupiga kura kwa namna gani. Nitatoa mfano. Leo hii inawezekana kwamba kuna mikutano inaendelea hapa Kinondoni. Wewe John na Ruba mpo kazini. Hamwezi mkashiriki kwenye
kwenye zile kampeni okay. ili kuwasikiza wale wagombea. Sasa nafasi pekee uliyokuwa nayo ni Instagram, ni Twitter, ni Facebook, ni YouTube. Kwa kutumia sasa simu yako ya simu janja yako ya mkononi, unaweza ukaangalia kwenye mitandao na ukajifunza ukaona mambo ambayo ukajifunza kuhusu yanayoendelea kwenye mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo tunawasihi na tunakumbusha tu walaji wa mitandao Tanzania kama wadau kwamba ni vizuri wakatumia fursa hiyo badala ya kwenda kule pengine kuanza kutukana au kukasirika au kufanya nini. Ni vizuri tu wakawa wanatumia fursa hiyo kujifunza na kujielimisha vizuri ili na wao waweze kupata nini ambacho kinasemwa kwenye kampeni. Okay, kuna kama miemko hivi inaweza nikasema unaweza ukakuta labda kama unavyosema chaguzi inapita miaka mitano ndio zinakuja chaguzi zingine. Inawezekana tukio lilifanyika kwenye chaguzi za nyuma, miaka ya nyuma, si ndio? Sikana 2005, 2010, 2015, lakini ile tukio kama baya lakini mtu analituma kwa kipindi hiki, lakini kwa muhimko mtu anajua hili tukio limetokea kipindi hiki. Ile ni matumizi ya namna gani ya mitandao? Sasa hiyo ni mambo ya kurubuni. Kwa maana ni matumizi mabaya, kama ni mabaya, yani hiyo ni straightforward, ni matumizi mabaya tu. Kwa sababu kama wewe unatumia hila kutuma jambo fulani kwenye mtandao ukiwa unajua kwamba unajifanya kwamba mimi niko peke yangu, hamna anayeniona, unakuwa unajidanganya tu. Ni kama yule ngamia ambaye amechomeka kichwa kwenye mchanga akiwa anasema kwamba bwana nimejificha, lakini mwili wake wote huko unaonekana wazi. Kwa hiyo nadhani kutuma kitu ambacho kinaweza kazua taharuki, kinaweza kikaleta shida, kikawasumbua watu, ni matumizi mabaya. Utakumbuka juzi juzi tu hapa miezi ya nyuma tulikuwa na shida za COVID-19. Kuna watu walikuwa wanarusha clip mbaya, nyingine zinatoka Kongo huko, watu wakati wa Ebola. Wow. Watu wanarusha kwenye mitandao wanasema hii imetokea sijui Sinza Kijiweni au Sinza kitu ambacho sio cha kweli, kitu ambacho sio cha kweli. Sasa ile inazua taharuki ambayo sio taharuki nzuri sana, kwa sababu ina maana kwamba ile taharuki ambayo ilikuwa inatokea wakati ule ndio ambayo ilikuwa inashusha hata nani na inasababisha stress na kushusha hata mifumo ya kinga ya watu, na watu wanazidi kuugua. Okay. Kwa hiyo hata sisi kwa maana ya kipindi hiki unaweza ukatupa clip kwenye mitandao, baada ya kurusha hiyo video kwenye mtandao ikazua taharuki, lakini wewe mwenyewe uliyerusha haukuwa umerusha ukiwa na nia njema. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba tuwe na nia njema, kwa sababu inchi ni ya kwetu, tuwe na nia njema kurusha vitu ambavyo ni vizuri vinavyohusiana na uchaguzi. Na pia niwakumbushe tu walaji pia kwamba sheria hazijakoma, zipo. Kuna sheria ya mtandaoni. Yes. Ya mwaka 2015, na pia kuna kanuni ya maudhui ya mitandaoni ya 2018. Zote hizo zinafanya kazi. Sasa watumiaji wengi sana sasa hivi utakuta ni vijana. Ndio. Sasa ndio. Vijana wengi huwa hawasomi hizi sheria. Zinasemaje? Sasa kama siku moja nimefuatilia kesi moja inayohusiana mambo ya mtandaoni. Sasa yule kijana anasema jamani nisameni kwa sijui. Lakini sasa sheria kwa bahati mbaya haijui kwamba wewe ulikuwa haujui. Haina mda huo. Haina mda huo. Yenyewe ina